Kuja nyumbani kuongea na nyinyi na watu wangu hapa. Hatutaki kuona kama Kenya inazidi kuathirika. Mtazamaji, viongozi wa NASA wakiwa katika eneo la Mumias, viongozi wa muungano wa Jubilee wakiongozwa na naibu wa rais William Ruto walielekeza kampeni za Jubilee katika maeneo ya Loitoktok, ambapo wamewarai wakaazi kupigia muungano huo kura kwenye uchaguzi mkuu ujao. Aidha, wameendeleza shutuma dhidi ya muungano wa upinzani wa NASA kwa kile wanasema hawana lolote jipya kwa Wakenya. Na vile vile ile laini ya Noltresh ambayo ilikuwa haileti maji, tumeweka pump ya pili huko, tunataka tusukume maji yaingie paka Loitoktok. Tuko pamoja? Mungependa kazi hii iendelee ama isiendelee? Na hii kazi ni ya serikali ya Jubilee. Kwa hivyo serikali ya Jubilee iendelee ama isiendelee? Hao watu wa court tarehe 8 wameenda nyumbani. I can assure you of that. Usiwe na maswazi. Ati campaign manager ya Raila ni ule Musalia. Alipata kura 500, 500,000. Wewe unaweza kupatia ng'ombe yako ati msari ya kuchungie. Alafu jiona Arusha ikiwa salama. Abana, ng'ombe unapatia ule kijana. Anapambana na simba. Wananchi wamechanuka, wataamua sio kwa propaganda. Wataamua wakiona ni nani, ni kundi gani, wako na mipango ya kubadilisha maisha yao. Nani yako na mipango ya kujenga barabara, ya reli, ya stima, ya maji, ya kusomesha watoto wetu, ya kushughulikia